Tukiingia katika kuieleza kisa hiki, tutakieleza kwa ufupi kwa sababu ya muda. Hata kama tutajaribu kueleza katika urefu wake, bado hatutoweza kufikia. Tutategemea hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim, lakini zipo hadithi nyingi zimeeleza kisa kama hiki kutoka kwa wapokezi tofauti tofauti. Lakini itoshe kuwa wanachuoni pia wametofautiana katika mwaka ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika safari hii. Wapo katika wanachuoni ambao wanasema ilikuwa ni kati ya mwaka wa 11 na mwaka wa 12 min al-bi'tha, yani tokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe utume. Ilikuwa ni mwaka kati ya mwaka wa 11 na mwaka wa 12 tokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe utume. Lakini wapo wanachuoni wanaosema ilikuwa ni mwaka mmoja kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kuelekea Madina. Wengine wanasema ilikuwa ni mwaka mmoja na miezi mitano, yani mwaka mmoja na nusu, kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kuelekea Madina. Lakini pametofautiwa katika siku. Wengine wanasema ni siku ya Jumatatu, wengine wanasema ni siku ya Alhamisi, lakini tarehe pia imetofautiwa. Wengine wanasema ilikuwa ni tarehe 12, tena ilikuwa katika Rabiul Awal. Wengine wanasema ilikuwa katika Ramadhani ya 17, wengine wanasema katika Rajab ya mwezi 27, usiku wa tarehe 27 mwezi wa Rajab ambao tuko nao, na hii ndio kauli rajih, ndio kauli yenye nguvu. Na ndio maana uongozi wa msikiti wetu kaonelea siku kama ya leo tutasharafu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kueleza safari yake hii. Lakini mwisho tutaeleza moja ya kupatikanwa kwa safari kama hii. Tabaan, na nini sababu ya kupatikanwa safari hii? Safari hii ililetwa kwa lengo la kumpatia taslia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpatia pumbao, kumpatia liwazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwaka uliopatikana safari hii ndio mwaka ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na ammi yake mzee Abu Talib. Mzee Abu Talib ambaye kwamba alikuwa akimtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu kubwa.
lakini mwaka huu ndio mwaka ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifiliwa na mkewe kipenzi, mama yetu Mama Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Na mwaka huu uliitwa Amul Huzni, mwaka wa huzni, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatiwa safari kama hii kwa lengo la kupewa taslia, kwa lengo la kuliwazwa. Yote hii inaonyesha mahaba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabaan Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza utiyat bil buraqi, aliletwa mnyama aitwaye buraq. Na wakati analetwa mnyama kama huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo katika hijri Ismail, alikuwa amelala ubavu kati ya watu wawili. Mara akamjia Sayyiduna Jibril na Sayyiduna Mikail wa maahuma malakun akhar, pamoja na malaika wawili hao walikuwepo malaika wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamweleza mnyama huyo buraq, akasema wa huwa dabbatun abyad, na huyo buraq alikuwa ni mnyama mweupe. Fauka alhimar wa duna albaghl, ni mrefu zaidi ya punda lakini yuko chini ya nyumbu, kwa hiyo yupo kati ya punda na nyumbu. Sifa yake huyo mnyama, yadhau hafirahu inda muntaha tarfihi, anaweka kwato yake pale maala ambapo linakoma jicho lake, anaweka kwato yake pale ambapo linakoma jicho lake. Yani ala sabili almithal, mimi nikitazama hapa naona mpaka mwisho wa ukuta pale, mwisho wa msikiti ndio ambapo kwamba naweka kwato yangu ya mguu wangu wa kwanza. Na huyo mnyama buraq alikuwa yuko hivyo, kama alikuwa anaweza kusimama Ubungo akaona mpaka posta, basi mguu wake wa kwanza anauweka posta. Halafu ni mnyama mwenye spidi ya hali ya juu, ana spidi kuliko ni farasi. Maanake wataalamu wanatueleza farasi spidi yake ni sawa na nini, Range Rover ndio ile spidi yake. Kama akiamua kukimbia, sasa farasi ana uwezo wa kukimbia katika spidi ile. Sasa huyu anakimbia zaidi ya farasi, na sio anakimbia zaidi ya farasi, pale jicho lake linapokoma ndo anaweka mguu wake. Chombo gani cha kisasa kinafanana na huyo? Hakuna. Maki kila spidi inavyozidi, macho yanakuwa yanakuchanganya wewe mwendeshaji chombo, iwe pikipiki, gari, baskeli. Kwa hiyo huyu mnyama anaweka kwato yake pale ambapo jicho lake linakoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumpanda mnyama kama huyu buraq, buraq akawa analeta maringo, kwa sababu buraq aliwahi kupandwa na manabii nyuma huko kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na katika riwaya tunaelezwa kwamba Burak alikuwa ni mnyama wa Nabii Ibrahim, alikuwa akimpanda, akaona huyu nani anataka kunipanda, akawa analeta maringo, akawa akakaa chini hataki kunyanyuka. Sayyiduna Jibril ambaye alikuwa ndio kiongozi wa safari hii akamshika yule mnyama katika nywele zake za hapa kichwani, shingoni hapa, kama farasi vile wengine wanakuwa na manyoya mpaka hapa, akawa anamchezea akimwambia, ala tastahi ya Buraq, fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu min Allahi minhu. Akamwambia, uoni haya Burak, namwapia Allah, hajapatapo kukupanda kiumbe mtukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kulikoni bwana mkubwa huyu. Huyo ndio Muhammadur Rasulullah. Burak akatetemeka, hatta fadla araka, mpaka akawa anatota jasho. Kasema, naleta maringo kumbe kwa bwana mtukufu. Yeye alikuwa anaona amepandwa na kina Ibrahim, wakina Idris, wakina nani, mitume mitukufu ilimpanda. Akaona, huyu nani leo atakuja kunipanda mimi? Anaambiwa, haujawahi kupandwa na kiumbe mtukufu kulikoni bwana mkubwa huyu. Burak akaona haya, akawa anatetemeka, anahuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, farakibtu, nikampanda yule Burak, fasara hatta ataitu Baitul Maqdis. Tumesema tutaeleza kiufupi. Akenda akampanda, safari yao ikaenda, na huyu mnyama akiwa anakimbia, yahwi bil rasuli sallallahu alaihi wasallam, akikimbia ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam yupo mgongoni kwake. Mpaka wakafika Baitul Maqdis. Lakini kabla ya kufika Baitul Maqdis, mtume sallallahu alaihi wasallam hapa njiani alikuwa akionyeshwa vitu mbali mbali, akionyeshwa sehemu tukufu mbali mbali. Anafika sehemu, anaambia mtume, inzil fasalli hahuna, shuka uswali hapa. Mtume anaulizwa, anauliza hapa wapi? Anaambia, sallaita bibaiti lahmin, inzil fasalli hahuna, shuka uswali hapa. Anauliza, ilikuwa hivyo? Ilikuwa akipita njiani anakutana na watu wa sampuli mbali mbali. Alikuwa akiwakuta watu zinakatwa ndimi zao kwa mikasi ya chuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anauliza kuhusiana na mikasa kama ile. Anauliza, vipi? Akawa anaelezwa mtume, tabaan. Kwa hiyo tukijaribu kueleza mikasa yote iliyotokea safarini na sehemu mbalimbali alizoambiwa ashuke na aswali, tutakuwa tumefanya kurefusha, na mwanadamu huwa anapenda ufupilizo wa maelezo ili apate kuzingatia. Hata Qur'ani, Sheikh, hata Qur'ani yenyewe imekuja mujazan, hali ya kufupilizwa ili watu tupate kuizingatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka akafika hapo Baitul Maqdis. Alipofika Baitul Maqdis,
akaingia ndani ya msikiti, kisha akaswali rakaa mbili. Yule mnyama akamfunga katika kikuku cha mlango wa ule msikiti, sehemu ambayo walikuwa manabii wakimfunga mnyama huyo wakienda naye pale Baitul Maqdis. Mtume akamfunga na yeye mahala pale, akaingia msikitini akaswali rakaa mbili. Baada ya kutoka msikitini, ghafla akaona manabii wote tokea Nabii Adam mpaka Nabii Isa walikusanyika wote, na malaika wote walikusanyika mahala kama pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachaguliwa, akashikwa na Sayyidina Jibril, akaambia waswalishe hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangulia mbele akawaswalisha. Ndio Ahmad Shawqi anasema, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu wa rusulu fil masjid al aqsa ala qadami lamma khatabta bihim ultafu bisayyidihim kashuhub bil badri au kal jundi bil alami salla wara'aka minhum kullu bi khatarin wa man yafuz bi habibillah ya'tamin sallu ala nabi. Mtume aliwaswalisha manabii wote na malaika. Na siku zote anayefaulu huwa anamfanya mtume kuwa ndio kiongozi wake. Ukitaka kufanikiwa katika jambo lako, mfanye mtume kuwa ndio kiongozi wako katika kila jambo, basi jambo lako litafanikiwa. Ukiwa una matatizo, fasalli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mswalie bwana mtume, Mungu atakupa faraja. Taban mtume akawaswalisha manabii wote. Kisha baada ya hapo, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja na vyombo viwili. Vyombo hivyo viwili, chombo kimoja ndani yake kilikuwa kina maji na chombo chengine ndani yake kilikuwa kina maziwa. Lakini katika riwaya nyingine vilikuwa vyombo ni vitatu. Chombo cha tatu kilikuwa ndani yake kina maji. Sayyidina Jibril akamwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, chagua chombo kimoja chenye kinywaji na unywe. Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhtara al-labana, akachagua maziwa. Qala Jibril akamwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, asabta al-fitra, yani ikhtarta al-fitra, umechagua kitu cha maumbile. Al-fitra kwa maana ya al-islam, kitu cha maumbile ni Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya kimaumbile. Uislamu, hukumu yoyote iliyokuwa katika Uislamu ni hukumu ambayo kwamba ipo sawa na maumbile ya mwanadamu. Hakuna hukumu hata moja ya Kiislamu inamkandamiza mwanadamu. Ndio bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake mashuhuri anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawaihi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kila mtoto anayezaliwa huzaliwa katika fitra, katika maumbile ya Kiislamu, isipokuwa wazazi tu
wenyewe ndio watamfanya awe Nasara, watamfanya awe Majusi, watamfanya awe Yahudi. Ndio maana katika Uislamu akizaliwa mtoto, mtoto hafanyiwi kitu chochote cha kumfanya yeye awe Muislamu. Muda akuwa kazaliwa na wazazi wake Waislamu, naye atakuwa ni Muislamu. Lakini dini nyingine, mtoto akizaliwa lazima abatizwe ndio awe katika dini ile rasmi sasa. Lakini Uislamu hakuna kubatizwa mtu akizaliwa tukashakuwa Muislamu. Kwa hiyo Sayyidina Jibril Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochagua maziwa akamwambia asabta alfitra, umechagua kitu cha maumbile, umepatia yani. Tabaan, na ilikuwa yapendeza leo msikitini tungekuwa na maziwa tukanywa tabarukan li rasulina sallallahu alaihi wasallam, tupate baraka ya usiku kama wa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunywa maziwa na sisi tukanywa maziwa kwa ajili ya kutabaruku tu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza. Kisha baada ya hapo ikaletwa ngazi, kashushwa ngazi pale Baitul Maqdis, vile vikanyagio vyake vimepambwa na dhahabu na fedha. Vile vikanyagio vya ngazi ni dhahabu na fedha, kwa sababu Bwana mtukufu safari yake yote imekusanywa na utukufu. Kwa sababu wakati Buraku anatembea, Buraku mwenyewe ni mnyama mtukufu, lakini wakati Buraku anatembea, kuliani yupo Jibril, kushotoni yupo Mikaili, walikuwa wakimsindikiza mabwana watukufu. Hakuna asiyejua kuwa Sayyiduna Jibril ndio Sayyidul Malaika, ndio rais wa malaika wote. Taban, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma urija bi ila samai dunya, kisha nikapandishwa mimi mpaka kufika katika uwingu wa dunia. Fastaftaha Jibril, Jibril akabisha hodi. Qila man anta, akaulizwa we nani. Qala Jibril, Jibril akasema ni mimi Jibril. Qila wa man ma'aka, akaulizwa uko pamoja na nani. Qala Muhammad, akasema niko pamoja na Muhammad. Qila, akaulizwa awa kad ursila ilaihi, je ametumilizwa aje huku au umeamua kuleta watu tu. Jibril akasema kad ursila ilaihi, ndio ametumilizwa aje huku. Fafuti halana, Mtume anasema tukafunguliwa. Fa idha ana bi Adam, mara nikakutana na Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adam ambaye kwamba yeye ni Abul Bashar, ndio baba yetu sisi sote, sote sisi tunatokana na Adam. Kulluna min Adam wa Adam min turab. Mtume anasema farahi babi wadaa li bi khairin, Nabii Adam akanikaribisha akaniambia karibu mtoto mwema na ndugu mwema, na akaniombea dua ya kheri. Hapo yalipita mazungumzo kati ya Nabii Adam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anakutana na baba yake, hawezi akampita hivi hivi,
lakini anakutana na mtume wa Mungu ambaye kamtangulia katika kazi, lazima azungumze naye aelewe kazi hizi zinaenda vipi. Tunaacha hayo mazungumzo, tunakwenda na safari yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thumma urija bi ila samai thania, kisha nikapandishwa mbingu ya pili. Jibril kama kawaida akabisha hodi, akaulizwa nani wewe? Akasema mimi Jibril. Akaulizwa uko pamoja na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad. Akaulizwa huyo Muhammad ametumilizwa aje huku? Mtu Jibril akasema ndiyo. Basi wakafunguliwa, wakaingia katika wingu wa pili. Mara akakutana bibna ilqala, akakutana na ndugu wawili. Ndugu wawili hawa mama zao mamake Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ambaye ni Maryam, na mama na Yahya mtume Yahya. Nabii Isa mama yake na mtume Yahya ibn Zakaria, wao wanakutana, ni mtoto wa mama mkubwa kwa mama mdogo. Nabii Maryam alikuwa analelewa nyumbani kwa baba yake Nabii Yahya ambaye ni mzee Zakaria. Na hao ndugu wawili ambaye ni Nabii Yahya na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, akakutana nao pale. Na hao wote kuzaliwa kwao kulikuwa ni kwa maajabu. Nabii Yahya amezaliwa na wazazi wawili kama sisi, lakini Nabii Yahya wazazi wake walikuwa washapita umri wa kupata watoto, walikuwa washakuwa watu wazima. Nabii Zakaria alimuomba Mungu apate mtoto hali ya kuwa kashakuwa umri ushakwenda, na dua za manabii azirudi nyuma, ikawezekana kupatikana mtoto, na mtoto enyewe akaambiwa na Mungu, ya Zakaria, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Akaambia sisi tunakubashiria kwamba utapata mtoto. Mtoto huyo jina lake unatakiwa umwite Yahya. Na jina hili la Yahya hatujapata kumuita mtu yoyote, na hajapata kuitwa mtu yoyote kabla ya Yahya huyu. Kwa hiyo Nabii Yahya anazaliwa na wazazi wake watu wazima, washakuwa wakongwe. Mama yake kashakoma uzazi. Na Nabii Isa alayhi salatu wassalam kuzaliwa kwake ni maarufu, sote twajua. Amezaliwa pasi na baba. Alitumwa tu Sayyidina Jibril kwa mama Maryam, akaenda akampulizia, ikawa sababu ya yeye kupata mtoto. Kwa sababu hata Sayyidina Jibril alipokwenda kwa mama Maryam, alikwenda katika jumbile la mwanamume, na mama Maryam alimkuta ameingia bafuni kwa ajili ya kutaka kukoga. Yeye akawa ametokea maeneo yale. Bi Maryam akasema, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Rahman, najilinda kwa Mungu, na wewe ikiwa wewe ni mcha Mungu. Sayyidina Jibril akamwambia, usikhofu, innama ana rasulu rabbiki
li ahbalaki ghulaman zakia, mimi ni mtume, nimetumwa na Mola wako ili nije kukupatia mtoto mtakatifu. Ma Maryam akasema, anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam akubaghia, vipi nitaweza kupata mtoto hali ya kuwa sijawahi kukutana na mwanamume wa sampuli yoyote, na mimi sikuwa msichana muuni muhuni. Sayyidina Jibril akamwambia, kadhalik qala rabbuk huwa alayya hayyin, hilo kalipanga Mola wako na Mungu kwake yeye hilo ni jepesi tu, kwa sababu Mungu ameweza kukuumba wewe na ukuwa kitu chochote kabla ya hapo. Taban mahalu shahid, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika wingu wa pili akakutana na ndugu ambaye ni Yahya na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Yahya na Nabii Isa wakamkaribisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakamwombea dua ya kheri kama alipofanya Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Yakapita mazungumzo haya, mazungumzo tuyaache kwa ajili ya kuchunga muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kisha nikapandishwa kwenda katika wingu wa tatu. Jibril akafanya kama alivyofanya katika mbingu mbili zilizotangulia, akabisha hodi, akaambiwa, wewe ni nani? Ni kazi za manabii, za malaika kama viumbe vingine. Tunapokuwa katika kazi zetu, basi huwa tunapenda ziheshimiwe zile kazi zetu eh? Manake wale wanamjua Jibril, lakini Jibril anabisha hodi, wanamuuliza wewe nani? Jibril anajielezea, mimi Jibrilu. Juzi lilitokea tukio moja tukiwa na Sheikh Ahmad, tunatoka sehemu katika walima, tumeingia katika sehemu ya kuingia mwendo kasi. Kuna mtu yule unamkabidhi tiketi anachana, ataitia kwenye dustbin au atakupa wewe mwenyewe. Sasa mmoja katika msafara wetu akachana yeye mwenyewe. Yule akachana, ni kazi ile ile ambayo anaifanya yule anayepokea tiketi, akaamua kuifanya yeye. Akaichana, akamwambia rudi huko, nipatie tiketi isiyochanwa. Nipatie tiketi isiyochanwa. Sasa kitu sikuchana tu mimi, nimemwepesishia, nimeamua nichane nini? Akaambia, "Ah, umekosea." Kwa hiyo Saidina Jibril alikuwa akiheshimu zile kazi za watu. Akabisha hodi, anaulizwa wewe nani? Jibril ni Sayyidul Malaika, tunajua. Ndio rais wa malaika wote. Hakuleta ubabe. Takumwambia wewe mimi unijui? Akawasema mimi Jibril. Akaulizwa uko pamoja na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad. Akaulizwa